leo itakuwa ni serikali ya Azimio ya Umoja. Serikali ijayo, rais atakuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wale wengine ambao wamekuwa hapa juzi, hao ni wale wanaingia upinzani. Na juzi wamekuwa hapa, nikasikia wametoka hapa, sijui wameenda wapi, wakiongea jina ya Mheshimiwa Osotsi. Sasa mimi nashangaa kama Osotsi mtu mdogo anaweza uhangaisha. Je, watawezana na Governor 001? Watawezana na Gladys Wanga? Watawezana na Junet Mohamed? Watawezana na Omnale? Watawezana na Baba Owino? Hao ni bure. Sisi tunajua ndume ambayo iko Kenya hii ni Raila Amolo Odinga, na yeye amesimama na watu wa Luanda. Na sisi hapa Bunyore, muangalie vizuri. Mheshimiwa Mlele ako Azimio. Mheshimiwa Osotsi ako Azimio. Mheshimiwa Gavana Utichiro Azimio. Mheshimiwa Marende Azimio. Sasa ni nani huyo amebaki kule kwa wilibaro? Sawa sawa. Na sasa nyinyi wote mnaweza toshea wilibaro? Mnaweza kaa kwa bilibaro mtoshe? Mimi ningependa watu wa Luanda munisaidie nipate kiti ya senator, lakini ningependa nikuwe senator ambaye yuko kwa serikali inaongozwa na Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, kuna mama anaitwa Majani pale anagombea kiti ya women rep. Dakika sekunde sifuri. Dakika sekunde sifuri. Luanda hoye! Mimi naitwa Winnie Majani. Nimeleta salamu za baba. Ebu nione salamu za baba. Na watu wa Luanda, nataka kuwauliza swali moja. Tulizaa watoto wapeleke wilbaro, ama tulizaa watoto waende university? Kwa hivyo wacha nione salamu za baba. Na nasema hivi, sisi watu wa Vihiga tumesema ni baba, baba, baba. Semeni baba. Na mimi kama Winnie Majani, mkinichagua, itakuwa Gladys Wanga wa Vihiga. Tutachukua, tutaweka. Ha! Asante. Wapi nduru ya Sabina Chege? Haya, Wambulele wanasema tu, wanata, TV na Olenga tumewaziba hawa. So turudi hapa ndani kidogo. Anachukua, anaweka. Ha, lakini wewe ni anachukua, anaweka. Awoni, awacha tukaya hapa katikati. Aya, unaona sasa? Aya, Sabina Chege, kazi kwako. Aya, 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 hamjambo. Mlembe mwesi, mlembe hadi. Mimi naitwa Sabina Chege na nimetoka kule Moranga. Na nimeleta salamu za watu wa Moranga na Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nataka kuwauliza kwanza watu wa Luanda. Nyinyi mko na Raila ama hamko na Raila? Nataka kuona wale watu ambao wako na baba hapa. Kwetu Central, na mnisikize vizuri sana. Tuko na magavana 12. Wawili tu ndio wamepotea. Magavana 10 wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. So mimi nataka kuwaomba kwa heshima sana. Wakati ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, mtokee kwa wingi ili baba aende State House. Mmejitayarisha? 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 Hebu nione kwa mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini niko na ujumbe moja tu kwa wale watu ambao wanaleta wirubaru. Jana nimesikia wakisema eti ajenda zetu za Jubilee kutoka handshake hazijafanyika. Nataka kuwauliza, waliona rais kule Mombasa akilaunch UHC. Kwa nini wanatubeba Ujinga na Ufala? Wanafikiria sisi hata hatuna akili? Kama wao walienda kufanya campaign, sisi tulibaki na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na baba katusaidia na handshake, tukapitisha maneno ya wananchi, ndio tuko na UHC. Kwa hivyo kama